Muongo mmoja baada ya kaka yake mwenye umri wa miaka 30 kuuawa wakati polisi wa Afrika Kusini walipowafyatulia risasi wachimba migodi waliokuwa Kigoma kutaka malipo bora, Nolufefe Noki bado hajakaribia kupata haki. Noki ilikuwa kichwa cha maandamano ya mwaka 2012 katika mgodi wa platinum wa Marekani kaskazini magharibi mwa Johannesburg, unaojulikana kama mtu mwenye blanketi ya kijani. Akiwa anaongoza kutoka mbele, aliwahutubia maelfu ya wafanyakazi wenzake kwa ngumi iliyoinuliwa yenye amri, blanketi ya kijani iliyozungushiwa mabega yake hadi siku aliyouawa. Ufyatuliaji wa risasi ambao uliua watu 34 kwa jumla na kujeruhi zaidi ya 78 mnamo Agosti 16 mwaka 2012 ulikuwa mwagaji damu mkubwa zaidi wa polisi tangu mwisho wa ubaguzi wa rangi mnamo mwaka 1994. Lakini dada yake Noki anasema bado anasubiri majibu nini hasa kilitokea siku hiyo. Polisi ndio waliomuua kaka yangu kwa sababu walisema kwamba polisi walifika na kuwapiga risasi wakiwa kwenye kopie, yani maelezo ya kilima kidogo katika eneo la tambarare, na walikuwa wengi polisi huko wakati huo. Anachojua ni kwamba polisi walifika kuvunja maandamano ya paka mwitu kwenye mlima na kisha watu wengi waliuawa. Picha za televisheni siku hiyo za polisi wakiwafyatulia risasi waandamanaji na kuinua vumbi chini ya kilima zilishtua Afrika Kusini na ulimwengu. Ghasia hizo ziliibua kumbukumbu za mauaji ya polisi enzi za ubaguzi wa rangi. Uchunguzi rasmi ulilaumu vifo na majeruhi hao kutokana na mbinu za polisi na kupendekeza kuwa waliohusika wachunguzwe na kufunguliwa mashtaka. Lakini muongo mmoja baadaye, kurugenzi huru ya upelelezi ya polisi, shirika la polisi, lilisema kesi hiyo bado inachunguzwa. Wakili mkuu wa nchi hiyo Fedsan Pandelan alisema ni karibu nusu tu ya madai yote yaliyotolewa kwa ajili ya fidia ndio yamelipwa. Kwa walionusulika na familia za waathiriwa, kumbukumbu bado ni mpya sana. Wakati mabaki ya Noki yaliporejeshwa nyumbani, umbali wa kilomita 1000 sawa na maili 600 kusini mwa nchi, dada yake anasema hakuweza kuaga ipasavyo. Wafanyakazi wengi katika migodi ya platinum nchini Afrika Kusini wanatoka sehemu mbali za nchi kama vile Mkanduri, wanarudi tu nyumbani kwa likizo ya Christmas. Noki alizikwa kwenye kilima kilichopo karibu ambapo kaburi lake sasa limejaa nyasi, lakini familia yake bado ina kiwewe sana kuweza kutoa heshima zao kwenye eneo la mazishi. Mshambuliaji mwenzake Mzoksoro Magidiwana mwenye umri wa miaka 34 alipigwa risasi 9 wakati wa msako huo wa polisi, lakini akanusurika. Alipata nyongeza ya mishahara na leo anaishi katika chumba kimoja kilichotolewa na mwajiri wake katika kitongoji kilicho karibu na kilima ambapo wachimbaji migodi walipigwa risasi. Kodwa kuti kubhlungu ngoba siyazi ukuthi sa. Lakini kwetu sisi inatia uchungu sana, maana tunajua tumepoteza baadhi ya sehemu zetu. Sasa inaonekana serikali haitujali, hata wajaribu kufanya kitu kama walikuwa wanajaribu. Ni miaka 10 sasa, maisha yetu yangeweza kubadilika kwa muda mrefu na kuwa bora, badala yake maisha yetu yamekuwa mabaya zaidi. Mvutano ulikuwa umeanza kwa siku kadhaa kabla ya ufyatuaji risasi katika mgodi wa Marekani. Waandamanaji hawakufurahishwa na uwakilishi wao, kwani vyama viwili tofauti vya wafanyakazi vilishindana kuchukua hatua kuu, na wafanyakazi ambao hawakujiunga na mgomo walikuwa wakinyanyaswa. Watu 10 walikuwa tayari wamefariki tangu kuanza kwa maandamano hayo. Aisha Fundi anasema wafanyakazi waliogoma walimuua mumewe aliyefahamika kwa jina la Hassan, ambaye ni mlinzi wa mgodi huo. Kama sehemu ya fidia, mama mwenye umri wa miaka 49 wa wavulana wawili alipoa kazi katika mgodi huo, lakini anasema hiyo haitoshi. The so far what we are struggling is, mpaka sasa tunachohangaikia nacho ni kwamba hatuwezi kuafikiana ni namna swala la fidia linavyoshughulikiwa na serikali. Awali tuliambiwa familia zote zitalipwa na serikali ilitoa ahadi hiyo mwaka 2018-2019. Tuligundua kuwa walilipa tu familia 34 ambapo wapendo wao waliuawa na polisi. Amesema bado hajui ni nani aliyemuua mumewe na anahofia kuwa wanaweza kufanya kazi pamoja naye. Yeye pia hajapokea fidia yoyote. Tulishirikiana nao na walitoa ahadi tu baada ya ahadi. Hadi leo ni miaka 10 na hakuna wanachofanya kwa familia hizi 10.
Rais Cyril Ramaphosa, ambaye hakuwa mkurugenzi mtendaji wa mgodi wakati huo, alifutiwa makosa yote katika mauaji hayo baada ya kutoa wito wa kuchukuliwa hatua kali dhidi ya waliogoma. Wachimbaji madini, wanaharakati na makundi ya upinzani wanamtaka Ramaphosa kuomba radhi. Mnamo Mei mosi mwaka huu alilazimika kuacha hotuba ya hadhara na kuingizwa kwenye gari la polisi lililokuwa na silaha baada ya wachimbaji migodi kumzomea huko Rustenburg, mji mkubwa karibu na Marekani. Mtafiti wa sosiolojia Trevor Ngwane anasema waathiriwa na jamaa zao walikosa kufungwa. Wachambuzi wanasema tukio la Marekani limesalia kuwa kaburi la wazi huku uwajibikaji ukikosekana. Asia Gamba, Mwanzo TV. We'll be right back.